Wende unalinda inchi kwa. Ninja walinda njini. Mwizanya walipu. Na hivi kwa hivu unawajiria hivi. Kwa ni? Hili ni soke ya vijana. Nani unalewa? Si unajua ni soke ya vijana. Oye niambia zata. Niko na busy hapa na nataka mpini. Business ya luku. Luku. Unujua unapenda na sports. Luku? Unapenda na sports sana. Niambia luku na inakuona. Inakumoku. Nataka aje? Nda kuhuzia hii luku. Hii luku inakapu? Hii luku. Hii luku. Hii ni rapper sports. Ini sports sabu pima. Zwa kiatu, tuwa kiatu. Mi nauza miena mehusini ya mkubwa. Isi ya pima? Ah, si ya pima. Sasa nasaipa mkubwa. Na kuzenga luku mingi, cheki tu kama hivyo. Mena mzangami? Miena hamsini. Wanya miena ni kupatia besa. Wanya miena ni kupatia besa. Na hii meisha mkubwa. Siri wacha ni kutafutia ingine mkubwa. Sasa jine ya wako mpani ya bana. Echano. Ushuru mmenatoanga kutoanishanga si ushuru nitafutia kiatu kingine unaona kiatu nyeusi ya nini ya niko na white hapa mbele eh nakumbuka yenye uliniuzia juzi ile inakaa kama kasungura hivi ya red hii inakaa kasungura hiyo sasa mimi nataka nyingine iko na white hapa hapa inakuja na ina entango lava inakutana hebu tuseme inaonekana kama kakani ka short hivi kabundi kingine hivi unashikanga lakini si hivyo. Hata tu kiatu yenye kozi. Hapa naona hapo kuna kawaida hapa. Kwani mkubwa nikitaja mambo ya bunduka hutaki kuongea hiyo. Na kwani naanza kiatu moja unaniuzia? Kwani unazikinza huko? Sasa unajua sasa kama size ukipata kamoja. Because hizi umebana nazo mingi. Sababu umebana nazo. Sababu hizi onta nimekuvea. So it is not an onta. Ungekuwa onta ungeza ongezema. Si ni business ya haraka haraka kumalizanga. Si siku ziende. Kama sita. Sawa kijana wana vizuri tu. Hata funza si utapata hiyo. Jenga uzumi ya Kenya. Wa. Kwani viatu zangu zimeenda wapi bwana? Simeandika tu size hizi viatu size hapa. Ndio uchumi wa Kenya au nini? Hata kama kila kitu imekuwa ngumu. Yaani unaweka dakika mbili kitu inapata. Sasa maongea kwa yako. Aniaje ofisa? Bana nimeandika hapa viatu zangu. Kutoki ni kuingia kwa nyumba narudi vinapata viatu. Sasa kama unaandika vitu yako hapa nje wewe sikujua kupitia. Hapa ni nyumba yangu lazima niandike kwa nyumba viatu au nataka niandike. Kama ndio kwa nyumba yako imeingia hapo ndani unaandika. Kwanza zinafanana na hizi bana ofisa. Hebu nione zinafanana inakaa hivi. Ofisa hizi umetoa hapa si hizi ndio vitu viatu zangu bwana. Sasa nikakupiga kopi changanyike. Kwani wewe unachunga? Unachunga vitu au unaiba bwana? Wewe acha mtingi. Hizi ni viatu zangu bwana ofisa bwana. Hii ni viatu zangu. Tangu ukuje kuisha hapo umekuwa na kiburi. Si kiburi. Wewe si kiburi ofisa hii kiatu ni yangu bwana. Hii kiatu ni yangu. Viatu ni yangu. Umetoa wapi bwana? Nilikuwa nimeanika hapa viatu bwana. Viatu nimeuziwa na Oka bwana anatembea hivi. Atoka. Una umeshika sura ya Oka. Yeye ni amechukua viatu zangu. Hii ni zangu ofisa. Wewe umegongwa bwana. Mimi nitakugonga. Eh bwana, wewe acha mchezo. Mimi nimeiba viatu vyako. Wewe acha mchezo bwana ofisa. Hakuna mambo ya kuheshimiana. Kiatu ni yangu bwana. Acha ujinga. Kiatu. Ndio ndio kwanza. Eh, kiatu. Hata kama utanieka, hata kama utanieka, mimi viatu zangu nataka. Hii ni yangu, hii ni haki yangu, hii ni haki yangu ofisa. Unabishana nini? Hii ni haki yangu, hata kama nikunua utaniua, lakini ni haki yangu. Hii ni haki yangu ofisa, nipatie viatu zangu. Kijana kichoko ni mzuri wewe. Viatu ni zangu. Unataka kupigana na mimi? Hata kama wewe ndio ofisa. Hii bangi unavutanga mpaka wapi? Hizi ni viatu zangu, hizi ni zangu. Wapojelia, hizi ni zangu. Wajelia hapa. Wajelia hapa. Ofisa hizi ni kwanza utinga wewe. Hizi ni viatu zangu. Unavuta bangi.